Asante sana ndugu mtazamaji wa Yamba Letu TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu mbichi kutoka television ya kupendwa ya Yamba Letu TV. Niombe nikukaribishe mara nyingine tena ambapo nakuletea kabisa habari mbichi mbichi kabisa ambayo tunaongelea kuhusu jambo ambalo limetokea usiku, yani ninakupa mbichi. Hivi ninakupakulia hii ninayo tu kama dakika tano toka imenifikia. Yani imenifikia ninao dakika tano na mimi nakupandishia. Kutoka Sake, kutoka Shasha. Yani ni hii ni mbichi mbichi kweli, mbichi kweli, mbichi kweli. Utafahamu habari nyingi, taarifa nyingi za ndani sana, kile ambacho kinaendelea sasa hivi, yani ni series za ndani ambazo zimevuja kutoka upande wa M23, ni siri za ndani ambazo nako nazo pia zipo kwenye maeneo hayo ya vita. Nikuombe tafadhali, kabla tujaendelea sana, nikukaribishe na nikuombe subscribe channel yetu, alafu share, partage kwa watu mbalimbali, ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Katika mtongamano wa Kibumba na Buhumba tarafani Nyiragongo kwenye kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma, mapigano yaliripotiwa huko. Duru kutoka shirika la raia la mahali zinafahamisha kuwa hayo ni makabiliano kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa ya Kongo ya Kidemokrasia tangu mapema asubuhi. Mkuu kiongozi wa baraza la vijana ya tarafa la Nyiragongo, Faustin Zabayo Maliro, kafahamisha kuwa mapigano haya yalifanyika karibu na soko la Ruhunda kijijini mwa Rubiranga katika mtongamano wa Buhumba. Mapigano mengine yaliripotiwa pa Kibumba. Aliongeza kuwa utulivu ulirejea kisha masaa machache, lakini idadi ya watu wengi ilionekana kuhama maskani yao na kujielekeza mjini Goma. Kazi kwenye barabara Goma Ruchuru zilisitishwa siku mzima ya hii siku ya ine. Wakati huo huo huko Sake, hali ya oga iliondoka polepole baada ya mapigano siku ya Jumatano iliyopita. Waasi wa M23 walirudishwa nyuma zaidi ya kilomita 10 kutoka mji wa Sake ulioko takriban kilomita 20 magharibi mwa mji wa Goma. Na raia mnamo kata la Kver pia Mgunga, maeneo hizo za magharibi na mji wa Goma, watangaza kupitia hali ya trauma mkali. Hii ni kulingana tu na jinsi gani kulikuweko na bomu ambazo ziliweza kulipotiwa maeneo hizo. Kwa hiyo inabainika ya kwamba ni bomu ambazo ziliweza kuondoka kunako shamba la mapambano tarafani Masisi, kati ya makabiliano ya jeshi la taifa FARDC na wale mabeberu wa M23. Fahamu ya kwamba hivi sasa takribani bomu 4 ambazo ziliweza kulipua maeneo hizo, na hii iliweka uoga mkali miongoni mwa raia, huku raia wakitangaza kwamba hata kisaikolojia wanakuwa na hali ambayo si nzuri kabisa. Hawa wanadhania kwamba inabidi moja kwa moja serikali kutathmini vipi kurejesha usalama na amani kwa raia. Hawa hapa wakibaini mbele ya mikrofoni yake Didi Mastaki. Huku Mgunga tunateseka sana kabisa, leo kwanza tukulala tulikucha kwa neema ya Mungu kabisa. Mimi tunasema mimi Mgunga kumake leo tunalia kabisa guvernema kabisa, Mungu aisaidie itosha tu M23. Ewa ne, mimi naambia tu jo wakaaji waone tu hizi mabombe kwanza wasilale sana, baki huku tunalala mumasasi za mingi make usiku. Mugunga sharibika sana, hali ya Mugunga haiko mzuri, tunalala kwa wasiwasi hapa saa hii, mabombe zisha tusumbua, hadi wa mama wa mimba wako naanza avorte vile vyote. Sasa tunasiplie wa autorite yetu ya guvernema bangalie vya kufanya, badeside mbiombio paske tutaisha hivi vita haiko ya muzaa tena. Si hapa Mugunga tunateseka, wandugu wanaisha, hatujue kama Mugunga tukakimbia tutenda wapi. Basake baisha yala Mugunga, mabombe ziko tukutana hapa, tujue tukakimbilia wapi, hatuna msaada. Shida ni mbovu sana, tuko hali mbaya sana, mabombe iko natupiwa hapa Mugunga na wakimbizi walisha kuwa wengi pale, hatuna chakula kuwapokea. Maana yake ni kusema kama hapa Mugunga tuko fasi ya mubaya sana juu ya M23. Guvernema ya Kongo inapashwa kufuatilia M23 kusema tukuwe na amani, na kama hatuyapata amani batafute na chakula, na aba bageni wenyewe wakimbizi wenyewe wanatufikia juu chakula inetuishia, na wakimbizi ni mamingi hapa.
Na hali ya kihutu ya wahamiaji vita kati ya makabiliano kati ya jeshi la taifa FARDC zidi ya mabeberu wa M23 yasalia kuwa tete. Inabainika kwamba wamoja wasalia ndani ya ngome la Lushagala na wengine ndani ya kanisa la Sepaki la huko ndani Mugunga. Wairuhi inabainika ya kwamba hiyo tarehe 7 Februari 2024 ni kwamba hadi sasa kuna msaada wote ule ambao umeweza kutolewa kwao, ikiwa wengi ni akina mama, watoto na hata wakongwe. Inatangazwa kwamba sasa hawa wanaonekana kupitia hali duni sababu ya njaa mkali ambayo zidi kuwatwanga meno hizo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kampi hilo aitiwa kwa viongozi serikali kutathmini vipi kuje kimswada. Inabainika kwamba mamia ya makazi ya wale wahamiaji wanaonekana kusalia ndani ya kanisa la Sepaki. Huyu hapa kibaini mbele ya mikrofoni yake Agnes Bushalala. Ya kwanza kabisa kituko na malalamiko ni bashe chungu na kachakula na kabase ataka ubie kabidwa kushotea momai. Tuko akimbia pamoja na wazee, watoto na watoto wengine ba mingi ba mamabo balipoteana. Babombe likuwa naanguka ovyo ndani ya Sake. Ulienda kutafutia mtoto mshamba, hautakuta tena watoto kunyumba walishaenda. Tunaweza rudia kumungini yetu hivi tekaisha. Watusaidie sana vita iishe. Hatuna hamu ya kukua na kimbia busubui mangaribi. Tunaomba njoo amani, hatuombe kitu ingine mamangu. Tunalomba tu amani. Mie, mifika kama juu ya mkongo na vita. Wanatoka mitumbali. Nikono kimbia vita. Nabati nibebaka mumuko. Kukosa mtokari, tukekosa mumoto. Patoto wake nifikisa saji, mbana nibebe. Malikuwa mbana nibebe tu. Pasi tulikosaka mtokari ile siku. Tukekosa na moto. Suu na vipombe viko wanapete. Mina omba tuwa nisaidie na tufunga na tumahalaki. Nilikuyaka vifu. Nakachunga kupichia. Sukuletaka nakasahari. Kama sitakosa kufana malalamiko ya wakimbizi, tunateseka kwa muda huu, kuja kupata hata mfasili moja kuja kutuwa hapa kwenye kumetari. Chakula njaa itaua watu sababu tulikimbia kwa kukimbia ya rafla, hakuna walijitayarisha. Hivi hapa kukula ni kwa magumu kabisa, tunalala njala, hakuna matandiko, hakuna chungu, hakuna kitu fulani. Tunoke tuko tu hivi hivi, tunasumbuka sana. Kwa muda huu tumesha kuidadisha menaje 1000. Kwa muda huu tunahitaji wafadhili waje na government ya Kongo kugharamia hawa wakimbizi kwa sababu hawana kitu chochote kama vile maji, chakula, mavazi na hali ya watoto wanaoishi na walibino ndani ya kambi mbalimbali ambao ni wahamiaji vita maeneo za Bulengo, Kashaka na Mokata la Mugunga huonekana kupitia hali duni. Kwa mujibu wake Daniel Ngailwako, mwenyekiti wa shirika linalohusika na kujia kimswada maalibino, atangaza ya kwamba watoto hao wana haja ya vitu vingi sababu huonekana kusalia chini ya jua na hali kadhalika. Kwa hiyo inabidi pia kuwatolea chakula ili kwamba waishi katika hali iliyo bomba. Daniel Ngailwako huyu hapa mbele ya mikrofoni ya Kinatasha Sekeraviti. Kuhusu mahitaji yao, wanakuwa na mahitaji ambayo yanakuwa ya kipekee sana, yani mahitaji ambayo hayafanani kabisa na mahitaji ya watu wengine pale mukaya wa deplace. Hakuna masoin yenye kuapproprie kungozi yao. Unangalia kama mishale ya jua au le rayon solaire inakuwa inapresente menace kwao, au inaweza kuleta musiku za kukuya kanser ya ngozi, au inaweza kuleta vidonda, matashi kumwili, makaa ingine ambayo watoto wenyewe wanaendelea kubaguliwa. Na ndio maana tumeweza kufikiria kuwatoa ndani ya kaa kuweza kuwapeleka mafamilia yake, sababu mukaa unakutana hata kwa ofisi ya kaa inakuwa vigumu sana kuweza kukubali kama kuna kuwa mtoto ambaye ana ulemavu wa rangi ya ngozi, sababu hawataki huyo mtoto kuweza kuingia ndani ya ofisi yao. Wanabaguliwa hata katika kaa. Hakuna mtu ambaye anakubali kukaa nao. Huyu anaweza kuleta dawa, huyu sijui ni mali, huyu atio tukimuuzisha tutapata makuta, wengine wanasema huyu atawaka, mambo kama na hayo. Na wakufunzi katika tarafa la Masisi na Ruchuru watangaza kuwa na ugumu wa kuwasili hapa mjini Goma ajili ya kuweza kupokea sarafu zao za shule. Ni kwamba inabainika ya kwamba haya yote yaliwekwa bayana hii tarehe 8 Februari 2024. Kwa mujibu wake Fidel Bichoko, mwenyekiti wa Sieko humu jimboni Kivu Kaskazini, atangaza ya kwamba wamoja miongoni wale wafanyakazi wapokea
kupokea mshahara wao nyuma tu sababu tu inabidi kuwasili mjini Goma hajili kupokea mshahara wao kunako shirika Caritas. Kwa hiyo anadania kwamba ilibidi wa kuviongoza serikali kuchukua mbinu madhubuti ajili ya kurejesha usalama na pia amani maeneo hizo, ili kwamba wakufunze kupokea mshahara wao bila sokomoko yote hiyo. Huyu hapa Fidel Bichoko kwa kibaini. Tunahuzunika sana kuona namna gani walimu wanateseka, walimu wa Masisi, walimu wa Ruchuru, wazazi pia wanafunzi na watoto. Walimu wanakuya kutwala mishahara zao hapa Goma. Mentena njia zinafungiwa, barabara ziko bloke na wateroriste ya M23 hakuna ginti ya kupita. Tunajiuliza mwa hii hali wataishi namuna gani, mshahara yao itawafikia namuna gani. Ndiyo maana sisi tunahuzunika sana na tunaomba government iweze kurudisha usalama ndani ya Masisi mbio, ili watoto waweze kurudi ndani ya masomo na walimu waendelee kufundisha kama kawaida, ili hii mwaka isiwakufie bure. Antuka situasyo iko komplike na tunaomba wakubwa kunivo national wajikaze wapate sururisho mbio, kwa sababu populasyo iko inateseka en general, na walimu nabo bako nateseka sana, na mshahara yao kuifika ko inakuwa nguvu, situasyo inatuvuka. Vrema wajikaze warudishe usalama ndani ya teritoire zetu za Masisi na Ruchuru. Na moja kwa moja kazi za umma, za uchumi na za kijamii zilionekana kudorora asubuhi mapema la Alhamisi tarehe 8 Februari mwaka 2024 maeneo za Kasindi. Habari tunazo baina kwamba kuna kuwekwa na shirika la raia ambalo linaonekana kushutumu hali ya usalama mdogo ambayo yazidi kupaa mnara msimu huu. Kwa hiyo inaitia kwamba inabidi kuviongoza serikali kutathmini vipi kugeuza ima kuondoa kamati ya usalama maeneo hizo na kuweka kamati nyingine kunako maeneo hizo za mipaka kati ya DRC na hata Uganda. Hawao wanatangaza ya kwamba bado hawajafurahishwa na jinsi gani hali hiyo inakuwa ikiendeshwa. Kwa hiyo nadhania kwamba hivi karibuni wataendesha mororongo wa maandamano ajili tu ya kuitia kwamba hali ya usalama irejeshwe maeneo hizo za Kasindi. Kupambana zidi ya kuzisha binadamu inaonekana kusherekewa kila tarehe 8 Februari mwakani. Ni kwamba hiyo ilipelekea kwamba kukutana na mwanahistoria Melchisedeki Muzungu, ikiwa ni moja kati ya wanahistoria humu jimboni Kivu Kaskazini. Huyu alilaumu vitendo hivyo na kubaini kwamba ni jambo ambalo linaonekana kukeuka haki za binadamu na udhalilishaji. Fahamu ya kwamba haya yote yaliweza kuwekewa bayana mnamo miaka zilizopita, ikiwa ni takribani 1900, na hivi alibaini kwamba kuna kuweko pia na hatua mbalimbali, hususana hukumu ambazo zinaweza kuendeshwa zidi ya wale ambao huendesha vitendo kama na hivyo. Huyu hapa akifasiria mbele ya mikrofoni yake Job Kakule Sibayurandeke. Hiyo uchuruzi ya binadamu ni uchuruzi ya haya sana, na hadi leo ingali kwa namna au nyingine, lakini inakuwa sasa ikibadilisha namna yayo kadiri ilikuwa wakati hiyo, kwani ni wana Ulaya ndiyo wenye walikuwa wakifika wakipana hakika mali kidogo ama vitu vyenye samani kidogo zaidi, kama vile hata kio wanaipana, wanamtolea mtu fulani kapitula ili naye apane ndugu zake. Lakini sasa leo tunawakuta wana Afrika ni hao sasa opeke wanajipeleka ili wawe watumwa ndani ya hizo inchi. Kitu ya kwanza yenye kwanza tuaweza kufanya ni kujitegemea sisi wenyewe, na kitu ya pili kupenda kazi yenye tunafanya vizuri. Na pia kombe barani Afrika la mataifa mwaka 2024 iliweza kuendeshwa. Ni kwamba Leopards Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kutana na kuweza kupoteza mbele ya Ivory Coast hiyo Jumatano tarehe 7 Februari mwaka 2023. Ni kwamba ikiwa ni goli 1-0, ndipo moja kwa moja mpira huu uliweza kutamatishwa, wakati ambapo kombe hiyo ya bara la Afrika ya kimataifa ilikuwa ikisherekewa huko Ivory Coast. Walioni kwamba tu yote ya kianzishwa na nyimbo za taifa, ni kwamba tu ilionekana kwamba nusu finali ya kombe la Afrika kimataifa iliweza kuchezwa hiyo tarehe 7 Februari, waliambapo wachezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walionekana kunyoshiwa vidole, huku ikitangazwa ya kwamba bado ilibidi kujipanga vilivyo katika rakati tu za kuweza kufuatilia kwa karibu mpira huo. Wengine walionekana pia kuweka vidole kwenye vinywa vyao, huku wakitangaza ya kwamba hali ambayo iliendeshwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia
Kidemokrasia ya Kongo ambayo bado yasalia katika hali iliyotete ni hali ambayo yaomba kufuatilia na bila moja kwa moja kuisalia kimya kuifumbia macho kama walivyobaini. Walikuwa ni kwamba tu pembeni ya wale wachezaji wa Ivory Coast ni kwamba Leopard waliweza kutambua ya kukumbusha ya kwamba bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna kuweko na hali mbalimbali ambazo zaonekana kusaulikana, na hivi ilionekana kuwa kwamba ni jambo la muhimu ambalo liliweza kusalimiwa na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakionekana pia kuwashukuru na kusindikiza wachezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fahamu ya kwamba tu katika hayo ni kwamba Leopard katika nusu finali hiyo ya mwaka 2024 mbele ya Ivory Coast walionekana moja kwa moja kuona kwamba referee alionekana kutokuendesha kazi zake vizuri kama ipasavyo. Cedric Bakambu, mmoja kati ya wachezaji huyu, aliweza kusema ya kwamba kulikuweko tu kwenye mitandao hali ambayo ilionekana kutokuwa nzuri kulingana na jumuiya kimataifa, kulingana tu na hali ambayo moja kwa moja ilionekana kuripotiwa huku mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ndani ya kanda la jimbo ya Kivu Kaskazini. Huyu alitangaza ya kwamba ulimwengu mzima unatazama mauaji ambayo yaendeshwa mashariki mwa Kongo, bali bila neno lolote hilo na hatua yote hiyo kuweza kutajwa. Ni tangu hivi sasa takribani wiki iliyopita ndipo makabiliano yaliweza kuanzishwa huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya tarafa la Masisi, kati ya wahuni wa M23 zidi ya jeshi la taifa FARDC, ambayo ilipelekea watu wengi kujeruhiwa na hata wengine kufariki dunia, na wengine waliweza kuhama makazi yao kujielekeza hata maeneo za Minova jimboni Kivu Kusini na hata hapa mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini. Yambaleto, kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Yambaleto TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Yambaletu DC kwa ajili yako. Yambaletu.